kuna makenge mbili hapo kuna makenge mbili. Unasikia? Na mimi nakumwambia ukweli. Tulienda maandamano. Gaucha alikuwa. Mtu kama mimi nilienda maandamano zote. Gaucha anakuja tu kwa mkutano. Maandamano endangi atasema kile sokoni wafutane. Tunamwambia ukweli. Gaucho is collaborate. Uliza collaborator. Gaucho amekolaborate chama ya ODM. Na yeye kama anatusaidia na nini? Yeye akipewa pesa ya maandamano alikuwa anakula peke yake. Eh hawa. Alikuwa anakula peke yake. Tuzi Gaucho. Unaona? Hii mambo ya kukosa kesi kwa watu wa Jakaranda, Gaucho ndiye ameleta sababu gani? Gaucho ndiye alileta kondaka chini hapo. Akalamba damu. Akalamba damu. Akalamba swara. Wakalamba kisu. Klastrita mwa. Kutoka yu siku watu wakashiku, watu wakashiku, watu wakashiku. Mimi kinajua, damu kama hizo, Yesu Kristo alimaliza juu ya msalaba. Ate Yesu wa Tongare. Sasa, Gaucho anataka Yesu arudi tena. Ndiye tu watu wa watu wa Jakaranda wa hii dhambi hizi. Endo mwambie akuje hapa alambi mjanga ya hapa juu yeye alicheja kondoo hapa. Hivi hii kasoni zote asina zote ni Gaucho. Yeye hapa hapa tuna hapa wala kanyaga hapa. Alichinja hapa. Sisi tukunywangi damu. Kwani sisi ni lion tunakula vitu mbili. Huyu sio Jaluo. Alafu anaenda pale mahali wanakaa pale. Juzi juzi sasa huyu ni Jaluo. Ame confuse Kasmue. Yeye Gaucho moja amsoni zaidi. Gaucho moja anapiga babu wino. Eh hawa. Yeye anaenda anachukua maneno kwa baba Raila Odinga. Akizachukua pale kwa ODM. Yeye bado rudi kwa babu. Babu unataka kusema Gaucho adui yako mkubwa ni Gaucho. Eh hawa. Gaucho yeye alikuwa anasema juzi kwa online ati kuna wa vijana wengine wamekuja. Oh wa vijana wamekuja wanataka kumwa baba. Tunasema. Bona kuonekana mabei. Aliona tu babu hivi. Akaanza kuhara. Angepigwa ngumi kubwa. Alitoka mbio. Nataka kumwambia babu ni doctor. Babu ni lawyer. Gaucho ni nini? Nothing. Ni nini? Omos ni watali. Gaucho is a colorless like a match. You only water colorless. It's disease. Nane msimamo. It's viral. Nini mtu analamba tu matako ya pati. Analamba matako ya pati. Wanaume lazima kwenda msimamo. Sio ni mbaya ni mbaya. Na mimi za speaker wendi ulikuwa hapo, hendi umuambie tena. Akuji hapa Jakaranda, achukui setani kwa hapa, haende na huku. Anasema kila siku, hakuna ukabila kwa sana. Yes. Yezi achili yaki huku down, ni kupiga, wana misi tapangi tap tap Kenya masa. Kama speaker nalikibizwa. Uyuni tap tap mzetu. Wani kwa nyuma ya mtu wewe utakana nguvu. Wachana, ongera yuko ndani. Uwasi, acha nilia ongei. Oh, maliza. Thank you, mister. Ah, right. Right. No. Right.